Arudi nyumbani, ya? Arudi nyumbani. Ah, okay. Na tangu waende, yani vile alienda hivi, umejaribu kumpigia tena? Nijaribu kumpigia simu. Anasema nini? Ananiambia tu nimpe muda, nimpe muda. Wakati ananiambia nimpe muda mpaka tarehe 2 mwezi wa 4 kwa Januari. Na nini, huyu ulimfanyia ambaye anasema anakumbuka? Kwa sababu alienda Christmas lakini anasema anakumbuka mambo fulani ambayo ulimfanyia kwa wapi. Nini hiyo? Kwa hivyo kwa mwezi hivi. Nini? Wakati